Wengi walidhani kwamba ni hongo hongo za mheshimiwa Ruto. Lakini baada ya watu hao kujiandikisha na wameweza kupata kazi, wengine walionekana kusema kwamba kumbe huenda Ruto ameweza kufanikisha kazi kwa vile kazi mingi ameonekana akisema lakini azifanyiki, lakini nayo imeweza kuanza jinsi ambavyo alivyosema. Bila shaka basi niko na mmoja wao hapa, ningependa akajitambulisha kwa jina kwanza kabisa. Kwa majina naitwa Samuel Mwaura. Mimi ni mkaaji wa hapa Njiro. Nafurahia bwana rais ametuletea kazi. Lakini tungeomba aweze kutusaidia na vitu za kufanya kazi. Tuna gambu, tuna tools. Tunafanya kwa mikono, hii mto ni chafu. Alafu tungependa kusema nimesikia kuna nia ya kukata pesa hasa la fund hapo. Tafadhali bwana rais, hatuna kitu, usikate hiyo pesa. Na je, kama wewe mwenye nambaye uliweza kupata hii kazi, kuna baadhi ya wengine wenye nambaye waliona kwamba Rais Ruto waenda basi anadanganya ama anasema na isifanyike, unawaambia nini wenye wako pale nje wenye nambao walichukulia tu kama msatu? Nawaambia kwamba bwana rais anafanya kazi, na akisema anafanya, na akitenga ametenga. Kazi inafanyi? Kazi inaendelea. Na tunamwombea mengi hapo mbele. Ombe ikuwe sawa. Kwa hivyo wewe kutenga kwa Ruto, unaona kwamba at least ameweza kutenga hii kazi na umeweza kuipata sasa? Kama ametenga nimepata kazi, na kulingana hii uchumi, naona nyaki kitenga, itafanyika. Kama wewe mkaaji wa Njiru, je, hiyo pesa yenye ambayo mnalipwa, ni pesa itakusaidia ama ni pesa kidogo? Sitasema ni mbaya, kwa jile sina, lakini angeweza kuongezea kitu kidogo juu. Ningefurahia juu uchumi kulingana uchumi ya saa hii na uchumi hapo awali na mshahara ni ile ile, ningeongeza kitu. Bila shaka basi ni jamaa mwenye nambaye aliweza kupata kazi hapa kutoka upande wa Njiru, wako katika mto wa Ngong. Huenda basi mto huu kwa takriban miezi mitatu ijayo, jinsi ambavyo chifu aliweza kutuambia jana, kutakuwa na samaki, kutakuwa na hewa safi. Vile vile basi ni mto wa nyina ambao umekuwa mchafu zaidi, lakini kufikia sasa leo ni siku ya tatu na tumeweza kuona mabadiliko pale kwa mto huo, sio mchafu jinsi ambavyo ulivyokuwa. Ningependa ukaweze kumalizia, ukaweze kusema kitu moja kuhusu serikali venye na ambavyo inavyofanya kazi. Mimi kitu ningesema, naona serikali siongelea jusiko kwa serikali wanafanya kazi. Lakini mimi ningesema bwana rais angalie vijana, hatuna kazi. Na hii kazi ni ya muda. Ikiisha tena wapi? Bwana rais afia watu kazi. Watu wanakosa hapa nje. Pia vijana kazi watoke kwa mtaa. Tuko wengi sana kwa kijiji vijana. Youth tuna kazi. Wale wachukuliwa, chukua wengine ukitenga pale kando kando pale hapo. Hata kama unachagua wengine hapo tupeleke kanjo. Tutafurahia sana. Atashukuru. Je, kama wewe mwenye nambaye umepata hii kazi, je, iwapo basi kunaweza kuwa na nafasi pale kwa serikali, ungependa kupelekwa kazi gani kwa serikali? Mimi ningependa kupelekwa kazi ya driving, niko na driving license na iko na miaka 19 kutoka nichukue. Asina kazi mpaka wa leo. Mimi mwanzo 2014 mpaka leo sijaandikwa na mtu. Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, huyu ni dereva na amebeba panga yenye nambayo anafanya nayo kazi hapa ya kusafisha mtu. Itakuwa bora zaidi iwapo si lazima ni rais pale ama mtu yote yule mwenye nambaye anaweza ona jamaa wetu hapa, jamaa mwenye nambaye amejitolea, jamaa mwenye nambaye hataki kuiba kitu cha mtu, ameona akaweza kufanya kazi hii yenye nambayo ni kazi ngumu tena zaidi, ili akaweze kujikimu maisha yake na familia yake vile vile. Wapo basi uko na kazi ya dereva, jamaa huyu yuko hapa na ningependa akaweze kupeana nambari yake ya simu ili wapo unahitaji dereva. Dereva kwa hapa ako na license yenye nambayo iko na zaidi ya miaka 9. Ndugu yangu, nikapenda kapeane namba yako ya simu, jina lako kamili, ili kuna baadhi ya wenye namba wako pale nje wanaweza hitaji dereva. Ni kweli, nambari yangu ya simu ni 0715107729. Majina kamili ya ID Samuel Mwaura Mwinami. Nashukuru. Rudia namba ya simu. Aya, nambari ya simu ni 0715107729. Majina kamili ni Samuel Mwaura Mwinami. Nashukuru. Aya, bila shaka basi dereva huyu namrudishia panga lake lenye nambalo amekuwa akifanya nalo kazi hapa. Bila shaka basi wenda tutaweza kuwapa mengi zaidi kutoka hapa choka. Mungu azidi kuwa na